Na huku shule kote nchini zikifunguliwa kwa muhula wa pili wiki hii, wakuu wa shule za upili wanaitaka Wizara ya Elimu kuharakisha usambazaji wa mgao wa fedha kwa shule ili kuhakikisha shughuli za masomo zinaendelea bila matatizo. Wakati huo huo, wasiwasi umeibuka kuhusiana na ada za ziada zinazotozwa wazazi katika baadhi ya shule. Hata hivyo, wakuu wa shule wanasema kuwa kuna tofauti ya kuibiwa katika mgao wa fedha ama kugawa kwa mgao wa fedha unaoletwa katika shule kwa ajili ya kuendesha masuala ya masomo, na ambayo zaidi wazazi wanahitajika kufanikisha shughuli nyingine muhimu kwa wanafunzi wote. Ni swala ambalo mwanahabari wetu wa masuala ya elimu Andrin Kilemi amelizamia na kutuandalia taarifa ifuatayo. Ni siku ya pili tangu shule kufunguliwa kwa muhula wa pili na tayari masomo yameanza katika shule mbalimbali nchini. Hata hivyo, wakuu wa shule wanaelezea wasiwasi mkubwa kuhusu kucheleweshwa kwa mgao wa fedha. Wanasema ikiwa serikali itachelewesha mgao wa fedha kama ilivyoshuhudiwa katika muhula wa kwanza, itakuwa vigumu kwao kuendeleza shughuli za kila siku shuleni. Ningependa waziri atimize wajibu wake vile alituagiza kwamba hizo pesa zitakuja mapema ili tuweze kujipanga. Shule zimeanza muhula wa pili, hadi hivi sasa hatujapata hizo pesa kwa akaunti za shule. Tunaomba harakishe hizo pesa zifike kwa akaunti ya shule ili walimu wakuu wapangilie mipango ambazo wako nazo. Chini ya mpango wa elimu ya sekondari ya bure, serikali inapaswa kutoa shilingi 22,244 kwa kila mwanafunzi kila mwaka kwa awamu 3. Hata hivyo, shule nyingi zimeripoti mara kwa mara kupokea kiasi kidogo kuliko kilichotengwa, na mara nyingi pesa hizo hufika kwa kuchelewa. Kama muhula uliopita ilikuwa tupate 50%, lakini walileta ni kama 25%, tena ndio wakaleta 25%. So muhula huu tunaomba walete 30% kwa wakati mmoja ndio tupangie mambo yetu vizuri. Aidha, mjadala umeibuka kuhusu ada za ziada wanazotozwa wanafunzi shuleni, huku wakuu wa shule wakisisitiza kuwa kuna tofauti kubwa kati ya mgao wa fedha unaotolewa na serikali kwa ajili ya uendeshaji wa shule na michango ya wazazi inayohitajika kufanikisha shughuli nyinginezo. Kwa hivyo wazazi wawajibike. Serikali ikilipia pesa za free day secondary education, wazazi walipie lunch program na boarding. Wazazi wengi wanafikiria kwamba pesa za serikali pia zinanunua chakula kwa shule. Sio hivyo. Hata hivyo, wazazi wanasema wanahisi kulemewa na mzigo wa michango ya ziada, hasa wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi. Wanatoa wito kwa serikali kutekeleza kikamilifu ahadi yake kuhusu mgao wa fedha ili kuhakikisha kuwa elimu inasalia kuwa nafuu kwa wote. Andrin Kilemi, TV 47.